kutisha zaidi na lenyewe linahusiana na watu wawili kuuawa na kutupwa katika msitu wa kupanda ulioko hapa Tanwat mjini Njombe. Haya mauaji yamefanywa na mganga wa kienyeji. Mganga huyu wa kienyeji jina lake anaitwa Joseph Paulus Mgunda. Huyu ni mkazi wa Somvi Makambaku. Mganga huyu watu wengi wafanya biashara. Ndugu zangu wa Njombe, msiende kutafuta. Msiende kutafuta uganga eti kupata mali. Huyu mganga anawaambia ukipeleka hela anaziombea kwenye kisahani, alafu baadaye zinaongezeka. Katika sintofahamu iliyotokea kwao watu waliouawa wawili. Ameuawa dada mmoja anaitwa Susan na kaka mmoja anaitwa Kasimu. Hawa walienda kwa ajili ya walipewa dawa tayari, lakini wakaona matokeo hayaleti mafanikio. Wakaenda kumuuliza huyo mganga, mbona umetupa dawa ambaye tusaidii? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba yule mganga hofu ikamshika, akasema hapa sasa sijui nitafanyaje. Akawaambia ndugu zake, ndugu zake akamshauri, ukitaka usipate shida ni kuwapoteza hawa. Kuwapoteza maana yake nini? Kuwaua. Na kweli walipokuja siku hiyo kulikusanyika watu wapatao watatu na yeye mwenye mganga wa nne, na wengine bado hatujawakamata. Wakatekeleza mauaji. Mwanaume alikatwa mapanga sehemu za shavuni upande wa kulia na kushoto na kichwani, na pia akapigwa rungu na kudondoka na kupoteza maisha. Mwanamke amekimbia kwa mujibu wa maelezo yao. Hawa wamekiri kabisa. Mwanamke alipigwa rungu moja tu na alianguka chini na kufariki. Kilichotokea, hao walianza kuficha uhalifu huu. Watu wameuawa kilomita karibia zaidi ya 60, na waliwasafirisha kwa kutumia gari mpaka maeneo ya msitu wa kupanda wa Tanwat. Na kwa mujibu wa wenyewe wanasema kuwa tuliandika kikaratasi kwenye stationery moja ili kupoteza ushahidi, na waliwataja watu wengine ambao hawahusiki na hili tukio wakisema hawa ndio wameua. Wale watu tulivyowakamata tukawapeleka eneo la tukio. Wenye wakasema mbona Isa, kuna kitu tulikikuta kule sahani. Wakasema hii sahani ni ya mganga ya kuwekea pesa. Kwa hiyo mganga anahusika. Tumemtafuta mganga, tumemkamata, na mganga amekiri kuhusika na tukio hili sawa sawia, na hana upinzani wa hilo, na ameeleza watu hao wengine jinsi walivyokuwa wamefanya, na hao watu tumewakamata. Sasa hivi tunakamilisha upelelezi ili sheria ifuate mkondo wake. Hapa ndio kuna imani za kishirikina. Tunawaambia wananchi wa Njombe, pesa inapatikana kwa juhudi za kufanya kazi. Pesa inapatikana kwa shughuli unazozifanya. Pesa inapatikana unapopanga mipango yako vizuri. Pesa haipatikani kwa mganga. Sana sana unajipeleka kwenye matatizo, na ndio maana matukio ya mauaji mengine yanaendelea. Kuna watu wanachuki pesa zao zimepotezwa na waganga. Kuna watu ambao sasa wanaambiwa mchukue kipenzi chako ili auawe. Unamuua mtu kwa ajili ya kusema upate utajiri. Jamani wana Njombe, amkeni. Hakuna kitu cha aina hiyo. Ninawaambia ni hakuna kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo wana habari na wana Njombe kabisa, tunawataka msiwe mnapenda kuaminiamini mambo ya ushirikina. Ushirikina unaleta mifarakano katika jamii. Ushirikina unaleta sintofahamu katika jamii. Ushirikina unasababisha ukatili. Kwa sababu mtu anapofanyia ama unapopoteza wewe maisha, wale wanaobakia itakuwaje? Tunawasihi wananchi waweze kushirikiana na jeshi la polisi pindi taarifa ambazo zinatakiwa kufanywa kazi wazilete ili tuzifanye kazi. Na wananchi, msiogope kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi liko karibu na nyinyi. Na pia sasa hivi kuna utaratibu mpya kabisa. Msishangae wakawepo vijijini watu ambao tayari wana cheo cha nyota, wanaweza wakawepo katika kata zetu, na hao tuwatumie vizuri katika kuhakikisha taarifa za uhalifu na wahalifu zinapatikana na ziweze kufanyia kazi. Na pia tunawataka wana Njombe tuachane na tabia ambazo za ajabu ajabu.